kwa majina naitwa Messi Mrema. Mimi katika kampuni ya Hasho niko katika kitengo cha sales and marketing ambayo ni kama ni mtaalamu wa mifugo na kilimo. Moja ya kampuni ambazo tumejishughulisha nazo katika kusambaza mbegu zao ni Rick's One, na hizi zimetusambazia, zimetupa mbegu za aina tofauti tofauti. Tumepata feedback kutoka kwa wateja wetu wengi ambao tumekuwa tukiwapa mbegu hizi kwa ajili ya kilimo, na wametupa matokeo mazuri. Niweza kutembelea kwenye hili eneo la Rick's One ambao tumefika kwenye mashamba yao, mashamba darasa. Kwa kweli tumeona vitu vingi vya tofauti tofauti, na wengine pia wakiendapo wanapopata nafasi waweze kutembelea eneo hili, wataona ulimaji wa kitaalamu wa hali ya juu sana ambao wanaweza wakautumia katika maeneo yao. Utofauti wao ni kwamba producer wazuri wa mbegu ambazo ni ziko zenye ubora, ambazo wakikupa wanakutembelea pia kukupa ushauri wa kitaalamu. Ni vitu ambavyo ni vya tofauti sana kutoka kwenye hii kampuni ya Rick's One.